uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebona, anaweza nikasema ni taarifa nzuri kwa mashabiki wote wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sebona, siku leo jini Alice ameweza kuweka wazi kabisa, hivi karibuni wanakwenda kumtangaza moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Hapa namzungumzia Makabi Lilepo, raia kutokea pale nchini Kongo, ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Al Hilal pale nchini Sudan. Sasa siku leo engineer Elsie ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari ameshamaliza naye kwa 100%. Kumbuko siku ya jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kumtangaza moja ya mchezaji kutokea pale Singida Fountain Gate. Hapa namzungumzia Nixon Clement Kibabaige. Huyu ni moja ya mchezaji ambaye beki ambaye ana uledi mkubwa sana sana katika swala zima na soka. Siku ya jana aliweza kutambulishwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sasa amenikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, basi ni rahisi kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele tuminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa Bongo Extra TV. Asante sana.